Hello, karibu sana ndugu mtazamaji. Nitakupeleka moja kwa moja kwenye Photoshop ni kuonyesha namna gani ambavyo unaweza kufanya color grading kupitia Photoshop na 3D LUTs ambazo nimezitengeneza kwa ajili yangu na kwa ajili yako pia. Kwa hiyo twende moja kwa moja kwenye software yetu ya Capture One, na kama tulivyojifunza namna gani ambavyo unaweza import picha kwenye Capture One Pro. Kama hujaangalia namna gani ambavyo unaweza import, kuna video tayari nimeitengeneza ambayo utaiona hapo juu kwenye card. Kwa hiyo tuende moja kwa moja import hizi picha. Unaenda hapa import, then utaenda hapa choose picha zako ziko sehemu gani. Tayari mimi nimesha direct picha zangu zipo kwenye desktop ambako kwenye file hili hapa. Kwa hiyo nita select picha zote, then nita review import. Baada ya kureview utaona kabisa zimejitokeza hapa. Utapick all, then utachagua ile ambayo utaki iingie. Kama mimi kuna hizi file hapa sitaki ziingie, kwa hiyo nimezitoa ambazo ziko kule kwenye folder. Kwa baada hapo utaona hapa inaandika idadi ya picha, then uta import. Ukisha import, kama kompyuta yako iko faster, utaona kabisa tayari picha zangu zimeshaingia kwenye Capture One Pro. Kwa hiyo hizi picha tayari mimi nilishazifanyia adjustment. Kama unavyoona hii ni before and after, na hii ni adjustment ya Capture One Pro peke yake. Kama unavyoona upande huu wa kushoto nimerekebisha exposure, contrast, highlight, yani basic tu adjustment ambazo nimefanyia, sijagusa kwenye color kwa sababu color grading naifanyia kule kwenye Adobe Photoshop. Kwa hiyo kama unavyoona hii picha, tutachagua picha ambayo sasa tutaenda kuiedit kule kwenye software ya Adobe Photoshop, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo hii ni project ambayo nimefanya. Udada alikuwa ana karibia kuzaliwa, kwa hiyo tukafanya photoshoot. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, tulianzia studio then tukaja barabarani ambapo ni nje ya hiyo studio, na matokeo ya picha kama unayoona ndugu mtazamaji. Hapa tutachagua picha moja. Picha ambayo nimeichagua ni hii hapa. Kwa hiyo tutaenda moja kwa moja kwenye Photoshop, utabonyeza hii select tool, then uta right click kwenye kompyuta yako, then uta edit with Adobe Photoshop. Unategemea na vision ambayo unatumia, lakini mimi natumia latest ambayo ni 2023. Kwa wale ambao wapo kwenye channel yangu ya Telegram, hii nimeshawawekea. Kwa wale wanaotumia Windows na Mac, nimeshawawekea, ni free kabisa. Unaingia, una download, una install, haihitaji crack wala nini. Kwa hiyo unabonyeza hapa, then ita pop up dialog box kama hii, then baada ya hapo uta edit variants. Hapa utaacha setting zote kama zilivyo, then utabonyeza edit variant. Moja kwa moja Photoshop itafunguka kwa ajili ya kuimport, then boom, ndugu mtazamaji, kama unavyoona picha yetu imeshafunguka hapa kwenye Adobe Photoshop. Sasa hapa mimi sitafanya editing au sitafanya retouching moja kwa moja, nitakuonyesha namna gani ambavyo nimeedit na kupata matokeo ya mwisho ya picha hii. Cha kwanza kabisa nilirekebisha hii background. Kama unavyoona huku juu background haijafanana na hiki kitenge ambacho kilichokuwa huko nyuma, au background iliyokuwa huko nyuma. Kwa hiyo nitakachofanya nitarekebisha, kama unavyoona nimerekebisha. Alafu hatua nyingine niliyoifanya, nikafanya frequency separation, kwa maana ya kwamba nimerekebisha ngozi, nikatoa blemishes kama unavyoona. Hatua nyingine sasa inayofuata, nikang'arisha meno kama unavyoona ndugu mtazamaji. Hatua muhimu ambayo nilifuata, nilifanya color grading kama unavyoona ndugu mtazamaji. Hii ndio color grading ambayo nimetumia 3D LUT ambazo zinapatikana kwangu. Kama unazihitaji unaruhusiwa kunicheki. Link ya Telegram iko hapo chini, link ya WhatsApp pia naiweka chini kwenye description. Kwa hiyo utabonyeza, utakuja moja kwa moja WhatsApp, utaandika 3D LUT na mimi nitaelewa umetoka YouTube, nitakuelekeza utaratibu gani ambao unaweza ukazipata hizi 3D LUT. Kwa hiyo twende moja kwa moja kuedit hizi 3D LUT ambazo nimeziweka, nitazifuta, then tutaanza upya kufanya color grading. Tutaenda hapa kwenye adjustment layer, tutaenda color lookup. Kama umeinstall 3D LUT zako kwenye source ya hii software ambapo nimeshafundisha namna gani ambavyo unaweza ukainstall, utabonyeza link ambayo ipo kwenye description hapo, itakupeleka kwenye video ambayo nimefundisha namna gani ambavyo unaweza ukainstall hizi 3D LUT. Kwa hiyo tutachagua 3D LUT, ziko nyingi 51. Kwa tutachagua ile ambayo tutaona inafaa ndugu mtazamaji. Na hizi 3D LUT ziko customizable, yani hizi color unaweza ukachagua color yote na ukaicustomize vile ambavyo unaweza, na uka-add color nyingine juu ndugu mtazamaji. Kwa hiyo tunaanza labda hii airport Arusha. Hii nimeipenda. Unaweza uka-add layer ya, kwa sababu hii imepunguza kidogo exposure, unaweza uka-add curve, ukaongeza kidogo mwanga. Na kama unavyoona boom, hii ni before in after, hii ni before in after. Na uzuri wa hizi 3D LUTs haziharibu skin tone. Tumeipenda hii ambayo ni 3D LUT
ni ya Arusha, kwa tunaweza tuka add 3D lat nyingine. Tutabonyeza adjustment layer, tutaenda color lookup, then baada ya hapo tutaendelea kutafuta 3D lat nyingine. Kama unavyoona, hii ni Bariadi, hii ni Bukoba. Wow, kama unavyoona ndugu mtazamaji, hii ni 3D lat ya Bukoba before and after. Unaona kabisa skin tone na ngozi imebaki vile vile, lakini isikusumbue. Kwa mfano kama umeona color imeaffect labda kwenye hii fedha nyeusi hapa shingoni, unaweza ukaenda, kwa sababu imeshatengeneza mask, utaenda utabonyeza mask, then utaenda utabonyeza brush tool. Then baada ya hapo utahakikisha opacity iko 100, flow iko 100, then utaanza kupaint kwa kutumia black color. Hii upande wa kushoto ukapaint kwenye hii fedha na kutoa hii rangi ya blue ambayo imeaffect ndugu mtazamaji, ili kama unavyoona mimi nafuta. It means hii color ni very customizable. Baada ya hapo utaona kabisa hii ni before, hii ni after. Utaona color imeaffect kwingine, lakini sio kwenye manyoya alova hapa shingoni. Then baada ya hapo tunaweza tukapunguza opacity ya hii color grading, kwa sababu unaona kama iko too much. Naona 76 imekaa vizuri. Then before and after, before and after. Sasa unaweza uka-add color grading nyingine juu kwa juu, ni kwa vile ambavyo wewe unaona unahitaji testi gani kwenye picha zako. Kama unavyoona mimi tayari hapa sharidhika, kwa hiyo utaona kabisa hapa ni before ya kufanya color grading na hii ni after baada ya kufanya color grading. Ndugu mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo nafanya color grading kwenye picha zangu, unaziona katika mitandao yangu ya kijamii ndugu mtazamaji. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukafanya na wewe color grading kwa kutumia 3D lat. Kuna video ambavyo tayari zipo hapa YouTube, nimeshafundisha namna gani ambavyo unaweza kufanya color grading kupitia 3D lat. Kwa kusisitiza, kama unahitaji tena hizi 3D lat, unaweza ukanicheki kupitia link ya WhatsApp. Na pia usisahau kubonyeza link ya Telegram channel ambapo nafundisha photography kwa lugha ya Swahili na jinsi ambavyo unaweza ukafanya editing kupitia Capture One Pro, Adobe Photoshop. Asante sana. Kama bado huja subscribe, hakikisha umesubscribe, na kutakia siku njema na ubaki salama.